Yes, mwebale kubanga mungu vile za sali nasifu. Ndine mutema hadi, nesonga za maulire. Anu msirikale wa UPDF, msirikale wa LDU, akubye mvubuka wa boda boda, esasi na afirao. Mvubuka ono, bude bade wa kafiu, ngabe LDU wageza kubanga kwa sama teka kafiu, wati unduzuguri yao, unyada wageza kubanga sali igiriza, mvubuka ayo nikasule miaka vili mwe satu, wailu DU na musuna atempozi watu na muta. Binawe naibade bubiro na gojo wali mudistu teo mkono abambi waboda boda watu walusidemu akaba wa wearugenze mumbelezo kwa sakafu katuna nyuma hadi punsonge nino buzibu naba ntubano kuruno yes abelu diva inesu bi nino buzibu naba ntubano waboda boda kusana haba ntubu ina abake na masu nukubanga amenya amateka. Ntituchi maimunuji yesi ya damateka ganyigiriza. Batu gamba kafiu wa sawa satu. Pichi pichi ziko masawa kuminameka. Kuminabili. Butufu, tuizo kuwa yes turiskinga. Nema chi waboda bero kwa mbisewe kuminabili. Sawa satu uchakola chi? Uchatambula. Butufu wewe uzibu. Abantu tutambula fena. Neyo tambula kusanzi sawa mkago uchatambula. Kaya tubako urusi nebizibu wimu. Neyo chiwa chukukwili de. Chiba chitake, numuli mwa wikula na fujo. Waboda nga wa fujo, just I know good the watch money to know kujibana. Chiba waboda shia wakula, kula wangita ina mutawana. System ya Muzimbo College. Nada, mada, wali wakiliza ni system yes, na hei nino kuondele mbili wangu. System ya Muzimbo, wami tutenda kwa hivi nga wata li COVID, nga matika ino kubedelwa. Uwela kukubu, nga matika galiko, ika traffic ya matufu. Mvuka ya bantu. City Beirut. Kuna chuo sobola. So chukucha, yes, anti utateka mandu mkubo tu. Ujabeta kama kasea kwa ino bakumbi ya munga bali malata. So yunivyo ya kama mitu biyesi gila. Abra buda tuwa majibo na mvuga ya abu. Tekuwe ya mateka. Mbara dinga mawe bagara. Yine bi mbuja kasa solo bita munga lingete wa wafuna gabu. Baka fuko kufuki yako pevu menti ya wakola chi. Kani manabantu wa baka fiwa tambule chuo yoke ya wacha mbude. Polisi baku watanga aida munga watababu tambu. Zipi zi javajaki misangeju. Yes, kwa zira yake ndenga kaluka na tino tuka. So, abataksi mbuka ya wesi ya mbunanyi zibwa. City Beauty uza ya sentiment. Mtu jamba yanga ni mumoto kagu. Mubaju kuzini waga wa mbuyinu. Kwa na watamini service, yosopa wa mungu kifitu wengi. Mbuka bagia yi bajamu. Ni hati zinongo tripsi fumu kamba hatu masaka. Mamekaba zambala. So, buliwe tika system mungi ya unga ya shibogwe. Mwaja kweta gama tu muka daka tufu bakule mbeleli. Chuchima wa kuza mwana. Mwumleka mwale stages. Mahadi. Ojatuka jisaya watu ya gara afunde rubuto, ninge ya kulayo waka ingia saa uza ya gade. Finatu kilizanti, yes, system wa hizo kuwa mfu. Mahadi finatu chima imbulu njiyote ya wakoda wa wisawa kuminameka. Kuminabidi. Ziba ino kubanga wa nyuka. Na ye, oli mujulizi wangi. Nangi ndi mujulizi wo. Wakoda wa mekabu sawa kusawa satu nga wacha saa. Ani kama even before COVID, wakoda wa mekabu. That is risking. Wa mekabu wafuga matiba ina element. You know risking, sawa tuli COVID yeka. Poko bidi nyama tuwa sefa ini banji. Ni hata ya bulabu ya tawena helmet. Ni inga teka ya traffic. Beta kupolisi mmekango baraba. Nga avuka tawena helmet ya ndi. So. Nati nama risikizi. Siba hodi. Anti chino check gamba. Unafupa government ya weko lina. Chukizo wa gana. Si inge wa ndi. Madi. Gozoashi ya mazungu bangu yu kufuga bantu babu. Omanyi. Atenga batu singa resendi. Olu mwambe gama atikatonda yamba ye yambi. Madi uchimanyi tuwe sifu gana helmet. Nsoro ufuna kama jine nkulachi, ni sana huo. Oma neifa. Mwacho ufuga boda nga tuwe na elementi. Ani chate kisawaba ama teka, te utuwa liwoga menya. Neda, chengamba, teka. Na hina wa kenyini wa chumanyi buno kuchi, bula mugu wangi. Katifuwa kucha government, niti wana hii government system ya fayo, katifuwa jambala, ufa kuchi. Bota jambala, chiche chitamu. Kwa chiri kugwa kubula mugu. Chete sawaba, that's why nidini za tuwe bila giro, na mateka kakulachi. Ninga mtu ina mateke, ila mwajeka balalu. Mwana nuzo wache dini yega. Lwache ni ndo kufu okwe chukwe mfosika. Yes, waliwechila kwa neka tuonda ya tusaka matika kituko vile la. Neka mbiti zibazi ino gasao. So chine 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 nga mu Uganda. System, yadi ya chip planting. Utafa kumwada nga chai mwale stages. Wajewa kwa mpulekti inga from saji unukaka kwa fumbi wangatishi ya soka. Nga wakona bayayi. So chino singa Uganda yade govile ya matika. Mwana wache wa zungu. Lwache kwa toka govile la Uganda jipeko. Lwache kwa toka govile. Omuna wako mwenye teka. Asa nenda sibo chini. Na wengine wakakwasiza. Kali iwo kumenya. Aba police wameka. Wako wabasobeza. Echi ndo nacho chinala. Aba police wameka bade mu cases zokubanga babade babelinga kwa sama teka.
So, you go to the police. What's mad? You can't know. Necessarily, that is the civilized Gumazaka, does in a police in a city. Gilika, negative mad, you can't know. Nzo number one. Nizokuanina Chiso Kuntam Zesawazuna. Roger was a sasa to Managanang and Berewaka. Kubanga, Yadenga soaked up with the singam. Naiman Yatia was Sukasa Satungi, Kafuja, who did so funny into every child. Why would you come Uganda walk the work of our mask? Or just a community become over the work? You see a color program, one better now. Masking, Jisako, Mukubo, Tambler. No! A take idea from Mukubo, Tambulans, the American so from over the work. Masking of Bagamba, Tambula, Tambulans, the Kamuza. You know a Sangawari about masking. Not safe, Bagamba. Kasovu wakabuti, masikinge ruma, wakubuza wa zatekali hapura. Echechidala, echechidala. Mbani muza iti wakabulu wa nabali ya kaba ajamba. Wema ntambula. So, tomuza wa zanasifu. Masiki sijiteka. Eto chokola. Ninye motoka, ntuse mbatu, masikinjiteka ko. The moment that you leave home, kwa wali, uwezino kusako masiki, jiteke jitambula. Chokizo wakana. Ne passenger wakwe ugeno kutuwa kupichi. Uliwa demu kwa mba helmet, yoji wakula kutuwa kubode lilo dawa. Na yetu kili. So, because, but, ukuta watu si chirunji. Na yeo kubata, singa batika wei nkola, nga manuma nita weteka jeliri. Na kezo baka masawa kuminabili, nga machime, nae because waboda ashimanyi. Tukiriziganyi. Tiboda yake unajikuata, nche vya hemi tuwale itali. Tukiriziganyi. Nti sometimes vintuwe vitutuka ko, urusifa wa vile itila. Madu ubanga ngamba kunyuka sawa kuminabili, nusanga sawa satu, nga tuwali chizivu, nga chukura na fuji wabula, ndabe chicho hizo kunkola. Echama zima zemba musu. Ani kati. Tuka kuloza antinu bali ukawi kati ya kubwa musu. Ani Oba ba tuna china ye nti ebintu ebimu feke nyini febuchi febuzi odi do bejeka baba na bakwa sedembe si gameti baolele ngina kuwa ekizampe mu sala tuwangale wana ameka bali najo je Floyd protests zali mibuga binachikane bya America bantu bameka bafa bameka kanda bafa bafudde mu nakwezi kwa ninga mkwati deruka nasuka makumi aga just because akuma fedembe bajega tamanyi kwa ndolinga situations. So chukuta bajega na yeti nafe netu gamba yangeje bali abajiga nafe kakulebye twaga ayi chwela bidde inzo mtu wabase sangoma sitikale musiro kubanga atekeera okimanyi okimanyi nti mahadu obo ita kumularu ni wabata ina chakoze omuita ko muigendereza ye yeah, chitu olese ngoma yanti ha mtu na mularu ahizo ku yaizo kuchuke wo wizo ku mtu mechidala obo chitaka umanya security yonti ndalu baba balalunga chichitwala cha abamu balaluka. Kula nae vyo inokula, utufu wali. So, chegame chino, cha president, ya wabange ya saida mateka. Nimi ntubi alibiyangu, na hipi kozi pichi, avu gila mshimu hili mamu kwa hata, nchana njifuna kumituwa leta. Na uba shimu hili pichi yoko tele hilo, nchana kupulisi njia hili mituwa leta. So, bilo vyo kwa kuweza government hili mubu inza. Siji wale leza, ya sinajiweza. Kwa bula, yes. Likuwa ntufe, abetu wala mbuzibu unga tulaba. Bagami nti mbutufu, wabu ingida mubantu. Wabu ingide moto katika kwa maski. Gino chikwe safujo, sija jiteka kwa. You are risking. Uwega anti yamba la helmet. Yadenga temama ze kukwata. Umulu uja kukwa sida chofe. That is go risking ula mubo. Sama chua wabu kwa zini mpaka helmet uja mateka. Watu ono kugenda ku. Mbaka tatu kiza mateka. Mbaka kula kukwa watafuna justice. Inawo sanga watu limobu justice kuchitunu manya. Batu wala abazimu sa wanku polisi. Nkiani bada kuchabeka babera. So, ula batu nga wame nyeteka, mwenye bali gomenera. Tuizo juu anga. Yes, saka juu wako, nenga nesuwa yeza bajega. Tuizo juu anga, lako na ye, mwane tubelebe gendezi, ula mbwafe. Tebuli kwa ripulenti, mwane njakuza haka tambi ndabe uimbande. Omusaja jaku besasa, ajaku ba musiru, agendeba musibe, nenga na ufundi. Katuli indejo.